Ya karibu One More News. Kama bado huja subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia bila kusahau bonyeza kikengele ili uweze kupata notification. Wana taarifa ambayo kwa sasa inasubiliwa kwa hamu na mashabiki wa klabu ya Simba katika dirisha hili dogo la usajili ambalo limefunguliwa, na ni taarifa ambayo inasubiliwa kwa hamu kutokana na uzito wa mchezaji huyu na katika kuendelea kufanya maboresho bora kabisa ya kikosi cha klabu ya Simba. Hata CEO ambaye anamaliza muda wake, CEO Babla Gonzalez, ameweza kuweka wazi kabla ya kumaliza basi wataweza kuleta washambuliaji wawili kuzidi kuongeza nguvu katika kikosi cha klabu ya Simba. Lakini hii leo kubwa zaidi linamhusisha mchezaji ambaye klabu ya Simba waliweza kumkosa katika dirisha kubwa la usajili, na akaenda kucheza katika timu ya huko ya nchini China na soka la kulipwa, lakini aliweza kusaini kandarasi ya miezi minne ili kujiweka sawa. Lakini kwa sasa kubwa zaidi mchezaji huyo ameweza kuonesha mapenzi ya dhati, na lakini pia kubwa ameweza kuaga rasmi ya timu ambayo alikuwa anaichezea, na kinachofuata kwa sasa ni kuweza kujiunga na klabu ya Simba, na amekwishaeleza wazi mapema tu kuwa timu ambayo anapendelea kuichezea katika soka la Tanzania basi ni klabu ya Simba, kutokana na ukubwa wa klabu ya Simba, lakini pia performance ambayo anaionyesha katika michuano ya kimataifa na uwekezaji bora ambao umeweza kuwekwa katika kikosi cha klabu ya Simba na mwekezaji Mohamed Doge. Kwa jambo hili linaelekea ukingoni, na taarifa hii inasubiriwa kwa hamu, na mchezaji huyo ameweza kutoa maneno yake ya furaha kuwa yuko tayari kujiunga na klabu ya Simba, na ndio kitu ambacho anakisubiri, na ndoto zake zinaelekea kufikia katika tamati ambayo alikuwa anaisubiri kwa hamu, kuweza kuona anavaa jezi nyekundu ya klabu ya Simba na kuweza kuipambania kwa jasho ili kuweza kufikia malengo yake yeye, lakini pia na malengo ya klabu ya Simba. Bwana Siza Loben Manzoki ambaye alikuwa anasubiria kwa hamu, kilichobaki kwa sasa ni muda kuweza kutambulishwa kwake. Bwana, usisahau kusubscribe.